Na ndiyo maana Qur'ani ikataka mambo matatu kwa wasomaji wa Qur'an. At-tadhakkur, wat-tafakkur, wat-tadabbur. Vitu hivi maana yake ni kumchukua mwanadamu kila anapotembea ajihisi kwamba aliumbwa kwa ajili ya raha. Falsafa ni kitu kingine. Maana ni kitu kingine. Tafsiri ni kitu kingine. Kwa hiyo tuna maana, tuna tafsiri na tuna falsafa. Unaposoma aya ya pili ya surati Dahri ama suratul insan, inna hadainahu sabil imma shakiran wa imma kafura. Maana kwa tafsiri hapa hapatoshi. Maana mwanadamu kaelekezwa katika maisha yake njia nzuri na njia mbaya, kisha akaachiwa uhuru ateue wapi anapenda apite. Kama mwanadamu, hii ni nzuri na hii ni mbaya. Uzuri wa njia hii moja mbili tatu na ubaya wa njia hii moja mbili tatu, haya nenda unapoteua baada ya kujua. Lakini falsafa ya aya hii, Mwenyezi Mungu anamwambia mwanadamu uungwana ni kuvijua vizuri, ndio falsafa yake, na kuishi na vizuri ndio uungwana. Mtazame kila mmoja alipokuja hapa na mavazi aliyovaa, naamini aliamini haya ni mazuri. Kama si uteuzi wake mwenyewe mubashara, basi itakuwa ulikuwa ni uteuzi wake antariki ghairi mubashara, kwa maana kateuliwa na mkewe. Kwa kuwa yeye ndio aliyemteua mke na mke akamteulia nguo ya kuvaa. Kama wajitambua na mke unaye, umekuja hapa, nguo ulizovaa uliamua tu kutinga, si kwamba kwa uteuzi wako wala wa mkeo, utakuwa una matatizo. Kuanzia leo acha tabia hiyo. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Ukishajua zuri ni lipi na baya ni lipi, kila unachokifanya unafanya kwa maamuzi. Nafanya zuri nikiwa najua, nafanya baya najua ili baya, lakini naamua tu. Muungwana ndio anakuwa hivyo. Usipojua hivyo, kuna wakati utafanya baya huku ukibisha ukiamini kwamba hili zuri. Ni sehemu kidogo ya uzezeta. Uungwana huu ndio uliowasukuma Waislamu. Kwa kutazama kazi, uungwana na upendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yapi katufanyia? Wakaona tunajua kizuri na mzuri ni Bwana Mtume, wacha tumpende na tutoe vya kwetu mfukoni, tufurahikie kwa uungwana na uzuri alionao kwetu Bwana Mtume Muhammad. Ni dalili ya uungwana. Mara moja nilisema, usishangae mdogo wako binamu kali koroga, katiwa jela, ukapambana unavyopambana kwenda kumchukulia dhamana umtoe jela, alipotoka tu kufika nyumbani anakwenda kwa watu akuroge,
anakutukana, si muungwana. Tajo Dini Subki alipokuwa anamtoa mwanawe kwenda kusoma, mganga Hajigangi, katika maneno mengi aliyopata kumwambia, alimwambia haya: wa ahsin ila nasi tastabid qulubahum fatala mastabada al-insana ihsanu. Anamwambia unakokwenda mwanangu, katika mengi aliyomwambia, penda kuwafanyia watu mazuri. Nini faida yake? Tastabid qulubahum wa ahsin ila nasi. Nini? Tastabid qulubahum, penda kuwafanyia watu mazuri, utaziteka nyoyo zao, utawafanya wawe watumwa wako ukiwafanyia watu mazuri. Kwa nini? Akaeleza sababu ambayo ni kaida ama kaida alamia. Fatala mastabada al-insana ihsanu, mara nyingi sana wema unamfanya mtu awe mtumwa wako. Ukimwambia nina jambo saa tatu, ukimwambia nina jambo saa tatu, atafika saa moja, kwa sababu unamjali, unamthamini, unamfanyia wema. Hivi wanachoshangaa watu sisi, kuwa twachangishana, twavaa vizuri, twakusanyana kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hivi nini? Sisi waungwana? Mzaramo kama we mwanangu, mbwaga koba wazaramo kwa vanga, kujimwagia matope vibwaya. Lakini kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukimuona huwezi kujua huyu ndiye yule alikuwa akitimbulika katika vanga. Inawezekana hujamuelewa Mtume. Chukua hii kidogo tu, simalizie. Chukua hii. Inawezekana hujamuelewa Mtume. Sikilize mwenyewe. Jubilatil qulubu ila hubbi man ahsana ilaiha. Hii ndio natural ya nyoyo za waungwana, zimetengenezwa na kuzoeshwa nyoyo kumpenda aliyezifanyia wema. Nyoyo zimeumbwa hivyo. Watoto mtaani, si wa kwako, umerudi na pipi zako tano, unawapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utawakuta wamekaa barabarani na nyimbo watakuimbia. Hawajafundishwa na mtu. Yani nyoyo zi, yani ukifanya mazuri unapendwa. Nanyi mashahidi, ikitokea bahati mbaya wazazi wako kuna kitu kimewakuta, hilo jambo mbali, lakini ukiwafanyia wema, kwa kawaida ukiwafanyia wema wazazi wako lazima watakupenda. Ile kuwa wewe wazazi wako unawafanyia wema, imekutokea mtihani, wao hawana kuchukia, unahisi hivyo, unaona hivyo, basi chukulia shadhu wa shadhu la yukas. Na inawezekana Mungu anakupenda. Ile kwamba wewe unawafanyia mazuri wazee wako alafu waona hawakupendi, basi inawezekana anakupenda Mungu. Inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu. Yuko msalieni mtu wa Muhammad. Hakika Mwenyezi Mungu akimpenda sana mja wake anamshindilia mitihani. Yani Mungu anataka dhambi zikuondoke, anakupa mitihani. Wewe unasusa, baba utakoma, unipendi. Acha ujinga, mapenzi ya Mungu yapokee. Tatizo letu vijana, mazuri hatuyajui, na ndio maana hata kuvaa hatujui. Mungu kaweka kiuno, unavalia matakoni. Na hiyo kwenye akida ni dhulma. Yani mnafanya dhulma. Wa dhulmu
wadhu shay'i. Hata kama ukijiona hodari unaweza kuongea kwa hapa, Mungu akuifanya kwa hapa kwa ya kuongelea, ongea hapa hapa. Unafanya dhulma. Aswalie mtume Muhammad Allahu sallallahu alaihi wasallam. Hebu vaeni suruali pa kuvalia. Msifanye dhulma. Jiweni vizuri. Ile kuwa wewe waona raha kuonyesha watu makalio ni dalili wewe huna uungwana. Vizuri uvijui mahala pa kuficha, wewe unafunua. Lakini hatushangai. Watu wa tarbia wana maneno yao, wanasema ahabu shay'in 'ala an-nasi fi'lu ma muni'a. Kinachopendeza sana kwa watu kufanya walichokatazwa. Ahabu shay'in 'ala an-nasi fi'lu ma muni'a. Kinachowanogea sana binadamu kufanya walichokatazwa. Mungu angesema marufuku stara kwa wanawake, wangejistiri. Alipoambia jistirini, wanajifunua. Unaona wanaoswali ni wachache kuliko ni wasioswali katika Waislamu. Mungu angesema marufuku kuswali, pa kuweka mguu msikitini singekuwepo. Kwa nini? Ahabu shay'in 'ala an-nasi fi'lu ma muni'a. Kinachowanogea sana watu ni kufanya walichokatazwa. Wewe tazama, kama una akili yenye afya, maana ya kunywa pombe ni nini? Mungu umeteleza kidogo. Mimi nilitakiwa niwe chizi. Wewe kwa nini unipa akili? Ngoja nikuoneshe nilivyotakiwa niwe. Ndio unakunywa pombe kumuonesha Mungu mimi nilitakiwa niwe hivi. Ndio unatembea namna hii. Unatema kulia, unafukia kushoto. Wakati wewe ushasahau. Walevi wote hawajui kizuri. Wewe ni soda iliyojazana. Ni juisi iliyojazana. Ni wazaramu na wa matumbi mitogwa iliyojazana. Haya uwe mgongo wa nini? Tena uwezi kunywa mpaka uminye, sura unaiona kama mtu sio anafanya nini. Na akinywa vile vile tu. Unaona ile mdomo ile. Afu miguu chini namna hiyo. Nini wewe? Hujui kizuri. Raha ya Fanta, juisi ya apple, juisi ya nanasi, juisi ya parachichi. Asante, unajua kizuri we. Bado unakongota bia. Hatukatai. Wakati mwingine mlevi utoa mawaidha. Wakati mwingine mlevi, kwa sababu dini yetu sisi ilivyo inatufundisha kutomdharau mtu vyovyote atakavyokuwa. Niwakumbushe kidogo, kuna kisa kidogo dogo kidogo tu. Wakati wa utawala wa Saidina Umar radhiallahu anhu, alikuwa anafuatilia kwenye ubanda kule kwetu Tandika, ubanda kwenye gongo, anaingia vichakani kwenda kuwaweka sawa. Mara moja usiku, Saidina Umar kama hivi kwenye akaparamia ukuta, kapelekwa na vijana, watu wanapiga vitu, kaparamia ukuta kawafuma. Kuna mlevi kapiga vitu vyake barabara, akatoka na mawaidha. Mistari maarufu, wa fityatin wali fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiha. Tena alikuwa anapiga ile kile vile vile. Wa fityatin wali fi rahati fantabadhu lahum makanan wajaddu ta'atiha. Alikuwa anapiga ile kashakole ya vitu vyake mlevi. Qalu makana kajina biwahidin waji'tana bi thalathin la tubaliha wasta'dhin an-nasa an tashiya buyutahum wala talimma bidarin aw tuhiyaha wala tajassasu fa hadhihi al-ayu qad nazalat wa lam tadhkur nawahi. Anasema mlevi anamwambia amiri almu'minin Umar, wa fityatin, ndugu yangu mtunyungu anajua hiyo, wa uruba hiyo. Wa fityatin, huenda kuna vijana fulani hao wali ufiraha, wamebobea katika starehe zao, tena wajaddu taatiha, wakajitahidi kujificha kwenye starehe.
Zahartaha haitwahum Umar, uliparamia ukuta wao. Lama alimta bihim, ulipogundua kwamba watu wapo humo. Umar kaparamia ukuta, jamaa wanapiga. Walailu mu'takiru al-arja asajia. Tena ilikuwa usiku tayari ushatandika kona zote lile uo lake la kisa. Safata araahum fiha, uliwanza kuwachambua na kuwananga hali wakiwa ndani. Fama labithu an wasa'u katasfiha, lakini wakusubiri waendelee kukuacha ukiwatusi. Kalu makana, wakasema Umari tuli hapo ulipo. Jiina bi wahidin wa jiitana bi thalathin lam tubaliha, si tumefanya dhambi moja, umefanya matatu yako yote ukumaindi, umaindi moja letu. Mlevi sasa anatoka na mistari ya mawaidha, anampa Umar, si tumefanya dhambi moja, umefanya mangapi? Matatu. La kwanza akamwambia, wastadhini nasa an takshia buyutahu. La kwanza, kanuni ya dini hii, bisha hodi kwenye nyumba za watu, usije ukaona aibu zao. Wewe kubisha hodi umeparamia ukuta. Wala talima bidarin au tuhiyaha au yoe, kwa maana hata an, usiingie nyumba yote mpaka utoe salamu. Umeparamia ukuta, dhambi ya kwanza. Ya pili, hujatoa salamu. La tatu, wala tajassasu, msipekuane pekuane. Umara umetuchunguza. Akamwambia, fahadhi alayu kad nazalat, haya yote haya zimeshuka. Wala mtadhkur nawaia, wewe kutazama makatazo ya matatu, umeangalia siku lewa tu moja, si tumelewa tu. Kweli mlevi kasema kweli, kad yasdukul kadhu, lakini ulevi si jambo zuri. Umari aliachia pale taratibu, kama mtu anatoka kitandani bila kelele, unastukia una utafuta tu uko wapi, kumbe ushaanguka. Almuhimu, almuhimu, vijana, tujueni vizuri. Mbona kwenye kuoa mnatulia? Mbona kwenye kuoa mnatulia? Mbona mkishaandaa shughuli zenu za maulidi mnapendeza, mnajua vizuri? Mwalimu Juma, asante, hongera bwana, jana umependeza. Shemeji yangu huyo ananistiri, alhamdulillah, si haba, sina wasiwasi. Fi suduri nnas, mambo yanakwenda. Ngoja nipunguze, usije kasema maweka, kumbe hujaweka. Ana jambo, inatoka rangi hiyo. Ngeweka ile rangi ya draw. Wallahi nataka nikuambieni Waislamu, laiti tungeamua kumshika bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, dunia nzima ingetuogopa. Tukiingia katika upande wa usafi, nani angetuzidi? Alislamu nadhifun fatanadhafu. Tungeingia katika upande wa heshima na adabu, nani angetushika? Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuqir kabirana. Tungeenda misikitini kwa adabu, nani angetushika? Innama ju'ila al-imamu liyutamma bi. Ujumla wa yote watu wa adabu wakasemaje? Al-islamu aslu hadarati al-insaniya. Uislamu ndio chimbuko la ustaarabu kamili wa kibinadamu. Anayotaka ustaarabu usome nini? Uislamu. Sisi tumeamua kukataa Uislamu. Na ndio maana tunaishi kidarueshi zaidi. Unatoka Tandare huku mpaka Kiwa unandara. Yaani hataji haifanani. Huwezi kutoka hapa mpaka Kiwa wewe unandara mguuni. Haiwezekani. Sio haramu, lakini sisi ndio watu tunajua vizuri safari. Sasa ujue kipi cha kuvaa kwenye safari, kipi cha kuvaa unatoka na dukani. Yaani sisi tuwasome wazungu, wakati wazungu watakiwa wasome kwetu. Nilisema pale nilipotoka pale Kawe, yaani Mungu alivyotuonesha, yaani mtu kusoma sana sio dalili ya akili nyingi. Maana kuna watu wanaamini aliyesoma sana hasa yes no, anaonekana na akili nyingi. Sisi tulosoma, nahnu yaktubuna, tunaonekana kama hatuna akili.
Lakini mtazame huyo profesa, huyo doctor anakwenda chooni, anaharisha, atapangusa kwa makaratasi. Maji yapo. Nguo yake ikiingia vumbi anaenda kufua, tena sio maji peke yake na sabuni juu. Yaani huku makaratasi, nguo, maji. Hivi nyinyi mjaelewa hapo eh? Yaani ni bonge la ufala. Alafu sasa kashika karatasi kenda kupangusa huko. Ghayaba tujubi. Akitoka pale ile mikono iliyoshika karatasi ndio anaenda kunawa ile. Kule kulikoshika vitu vyenyewe anatia makaratasi. Sisi Waislamu tupoje? Mbona sisi wenyewe hatujitambui kwamba tuna kitu neema? Karne ya 21. Karne ya science na technology. Sisi huku wasomaji wa nahnu yaktubuna tunasema hii ni kinaya. Hai kinaya tunaani ilmaarifa. Alamu la ulama. Ulimwengu wa utandawazi. Globalization worlds. Ulimwengu wa utandawazi. Manaki ni kipindi cha taaluma. Anatoka mtu anatulisha tuishi karne ya pili. TV haramu. Simu haramu. Hii. Yani hata kizuri hatukijui. Yani tunarudishana nyuma hivi hivi. Yani kama vile mtoto kamaliza jizoama. Unaambia anza tena alifu. Tuko katika ulimwengu mwingine. Leo hata hizi sisi Waislamu tumechelewa. Wenzetu wa upande wa pili mambo ya kamera, mafundisho ya dini kama hivi yalikuwa muda mrefu wanayatoa. Sisi tumechelewa. Tuna miaka hii 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ndio tunaamka tena kidogo kidogo. Na pengine hapa hakuna live. Hizi mtu atazipata kesho kutwa. Anaongea mpaka anamaliza ndio anaongea. Yaani maneno yanapishana. Lakini wenzetu huko washatoka. Mwanangu Sadi Thabiti. Kule kwetu Rufiji Shemtunyungu anajua. Tuna mjamaa mmoja porini kule. Sisi tunamuita Bimbilisa Mavi. Bimbilisa Mavi. Sio shemeji kule Pemba anamwita. Jamaa mmoja hivi katunatuna, yeye kazi yake akiona mzigo anaangalia huko na huko baridi, yeye anahisi ile kuliko biriani anaenda kuficha, anabimbilisa. Bingirita kule Pemba kule, nimechukua hiyo. Yule kwenye Kiarabu anaitwa Khumfusa au Khumfisa. Bidhammil khai wa kasriha. Khumfusa. E bwana yule jamaa yule, ukitaka aishi sana, mpe vitu vinavyonuka nuka. Ukitaka afya haraka mpulizie perfume. Yule siku mbili afiki anakufa. Basi hapa duniani kuna watu hapo kama Khumfusa. Yaani vile vitu vizuri wao hawapendi. Sasa wewe dude kama lile resti kama lile lilivokaa afu unachukia unasema haramu. Ah bwana wewe. Natolea mfano. Yaani mwingine kasoma kwa kasida nzuri kwa rasti, bayati, sika. Yaani mpaka unapata raha mda mwingine umetoka kupiga makofi na mkeo, unatandikiwa haja mimoja matata kabisa. Unasikia raha, unapumua. Naomba bida haramu. Yaani mtume vizuri alikuwa vijui. Hebu nataka niwaulize nikae chini. Wakati ule wanakwenda katika Fathu Makkah, hadithi ipo katika Sahih Muslim. Kundi la masahaba wanakwenda. Walipofika mahala wanapumzika, kuna kijana mdogo aliimba mashairi pale, akiitwa Anjash. Hadithi imekuja katika Sahih Muslim. Asitokee mtu kunambia dhaifu. Hivi yale mashairi yangekuwa anaongea tu kama hivi tu. وما فقد الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامة يفقد نبي أتانا بعد يأس وفترة من الرسل والأوثان في الأرض تعبد فأمسى سراجا مستنيرا وهاديا يلوح كما لاح الصقيل المهند فأنذرنا نارا وبشر جنة وعلمنا الإسلام فالله نحمد لك الخلق والنعماء والأم إيفي كنا متوقع كشيزة كما يقول يعني نتكيو سفرش عقيلي. Sasa mpaka mtume yule wakati anatamka ile mashairi, watu pale wanacheza wanamume kwa wanawake, mpaka wanawake wanakaribia kugaraukiana. Maana yake si kwa inaimbwa kwa sauti hiyo? Chukuchuku anacheza nani? Mpaka mtume anamwambia Anjasha hadithi hii.
ruwaidaka ya anjasha rishkan bil kawarir. Kwa lugha zetu mtaani, anjasha basi adoado. Utanivunjia chupa, manake chupa pale wanawake kinaya hiyo, manake tutaona visivyokuwa vya kuona. Yani wanacheza mpaka wanachanganyikiwa wanawake. Hoya hoya namna hii. Wewe unasema oh kucheza haramu. Oh he. Yani Uislamu basi iwe kuswali wakati wote na tasbih kon la ilaha illa Allah la ilaha wakati wote tu. Hatuwezi bwana kama Uislamu hatuwezi bwana. Huo si hatuwezi. Si hatuwezi kama wao. Ndio. Unakaa kwenye Uislamu, kuna kustarehe kidogo. Unaona eh? Pumzika kidogo. Unaangalia na mambo ya dunia ndio maana. Wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka. Yaani hii dini ni na dunia ujue. Ndio maana wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasan kabla akhirah, kwanza duniani. Ni si mnajua balagha ni ala lafi wa nashri almuraqqash. Kwanza imeanza dunia alafu ndio akhera. Sasa wewe unawaza akhera tumjomba huko duniani unasahau. Unamswalia mtume. Unapiga swala yako ya maghrib ya alasiri kidogo afu ndio unapumzika nyumbani, unaangalia bareke. Unaangalia mayele. Ndio si duniani. Yaani unataka huko duniani kama akhera. Ukitoka kuswali uradi. Uradi itima. Itima tahajudi kesho asubuhi tena ngumu. Kurelax imo ndio unakaa unasikiliza kasida. Sasa watu wanamadihi bwana mtume Muhammad, watu wanamsifu, unafurahi, unapata uhai kwa watu kumsifia bwana mtume Muhammad. Mtu anapoteza muda wake anamuimba bwana mtume maisha yake, wewe unakasirika. Niseme taratibu waliokuwa mbali wasisikie. Ipo siku mpaka Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Saudia. Siku maalumu ya kusherekea. Ipo mpaka siku ya mfalme kule Saudia. Jamani mimi mtume wangu tu kumfurahikia mnaona so? Haiwezekani. Tatizo takuwa hatujui vizuri. Vitu vizuri Muislamu natakiwa uvijue. Sabuni inaweza kawa Gardenia, Rexona, Unilo. Ukienda dukani unaangalia na unukia vizuri ndio unanunua hiyo. Hata mke unamwangalia yule ana matege kidogo, yule unamwangalia mwembamba, yule kidogo kama kaka kama kisheti, yule kidogo mweupe mweupe, sio unaoa yoyote. Unajua kila mkenge ndio umekula mkenge. Utaona wenzio wana faidi kumbe umekosea mwenyewe haraka haraka yako. Tuliza bowl. Ndio. Ndio maana Mungu akawaambia Waislamu fankihu ma taaba lakum. Sio na wao yote tu. Alafu sifatishe kwa anampenda mwingine. Mungu kasema ma taaba lakum, nyie mnaoa. Oa unayempenda wewe. Sio na rafiki yangu atampenda. Oh wamekuchukulia. Oa unayempenda. Na kanuni ilivyo likulli saqitin laqitun. Kila kilichoanguka kinamuokotaji. Wewe unazo ukipita ukiona 500 mimi siwezi kuokota gundu hilo. Mwenzio akiona anabana kabisa na mguu hapo anapiga uruzi. Anaangalia soko na huku anaiokota kiufundi ile. Wewe uliipita ndio kanuni. Sasa unatakiwa wewe yule unempenda wewe, maana unajua kizuri. Yaani msiende mbali. Waislamu tujue nini? Kizuri. Ndio mada yangu juu. Sidhani nimepotea. Kila kitu jua kizuri. Usiende tu unaenda dukani unanua kofia. Kofia gani? Yoyote wewe nipe tu nifunike kichwa. Ah ah. Wewe unapachika pachika tago zile ng'ombe, tulia. Unachukua kofia, hata ikichoka mtu akiwa sema hii imechoka lakini sio mguu wa suruali. Ndio. Asante brother. Sio na kofia nani kanzo ilipokubali. Ungevaa watu kama gunia. Hata hela yake ningemrudishia. Sasa yajaribu mwenye kanzu mbaya kuleta hela kama nitapokea. Inshallah. Haya ndio maneno yangu. Hapa islaha na msishangae mimi nipo kwa shemeji yangu. Ndio maana nimeanza huko nije hapa mimi atakisema mpaka asubuhi. Tupo na kuombeeni sana ndugu zangu katika imani, hasa walimu na wanafunzi wa madrasa, tujueni vizuri, kuvaa vizuri, kukaa vizuri. Inasikitisha sana kuona maulidi watu wamekuja tumeona kule wengine wafuta sigara, kuona kule wengine wanafanya nini wamekaa na wanawake. Kusema kweli haileti picha nzuri. Yaani
Badala ya kumtangaza mtume tunamkashifu mtume. Wale wasiopenda maulidi wanapatia sababu ya kusema tunasema hayafai. Angalia wanayofanya huko. Sema kwa kweli mnatugea kazi sisi. Kwa sababu nyinyi kazi yenu kupiga dufu na kuimba ujue. Kusema mnatuachia sisi. Nilisema mara moja na maneno si ya sawa ya mutanabi eh. Jamaa mmoja alikaa na washikaji zake kijiweni. Haya maneno na yasema sema sana muyazingatie. Akapita mwanamke yule mwanamke akakaa vizuri. Akageuza shingo alimwambia maneno yule mwanamke. Kifi tagharamu alula min al-lahd muhjati bi thaniyatin walmutlifu shay'a gharimu. Ndio. Mwanamke katengenezeka. Mwanamke alivyoniambia wewe mwanamke wewe simama. Yule mwanamke akasimama. Alifikia nataka kumwambia taghara mil ula. Unilipe kwa tukio la kwanza. Lipi hilo? Mina lahdhi muhjati. Bila ulivyoshtua moyo wangu. Nikulipe nimeushtua moyo wako na kulipaje? Bithaniatin. Rudi nikuone mara ya pili. Utakuwa ushalipa. Manake kana kwamba anamwambia lakini wewe si mwanamke alamke ndio nini bwana? Walmutlifu shay'a gharimuhu. Aliyoharibu kitu ndio anayelipa huyo huyo. Sasa unanishtua wewe niende kwa mke wangu? Rudi nikuone tena. Sasa wakati mwingine walimu wa madrasa na wanafunzi ninapolikoroga malizeni wenyewe. Msiseme shehe atamaliza. Kila mchuma janga ula na wakwao. Kwa nikuombeni walimu wa madrasa na hasa naamini madrasa zetu zinampenda bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akina mama, akina mama jiweni vizuri, watoto zenu pelekeni madrasa, watoto zenu pelekeni madrasa, kuweni mstari wa mbele kutoa ada. Kila siku nasema idha jaa haikai kwenye chungu. Mwalimu afanya kazi ya ya kusomesha lakini mpaka inafika dakika 7 kashapiga 119. Sio sawa, wapeni ada hawa. Walimu wa madrasa ndio wanatakiwa wapendeze. Sinafahamika. Inshallah baada ya kuyasema haya niwe radhi kwa muda wenu. Haya yote ni kwa sababu ya mapenzi ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengenezee nyoyo zetu, ayatengeneze mambo yetu, atufungulie milango ya riziki, atuondolee kila yaliyo mazito. Mwenyezi Mungu atuondolee fitna na majungu na hasadi zinazojiri kati yetu, tupendane mapenzi ya kweli kweli. Mwenyezi Mungu kwa kikazi hiki iwe sababu ya kusamehewa dhambi zetu. Hadha wa billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.